So, jambo ambalo limenileta hapa leo, usijao na wasiwasi, mimi nimekuita hapa leo, nikugawie mahari yangu, urithi mahari yangu, usingoje, usiche ukangojea mimi nimekufa, ndio unakuja kwanza kusema oh, alikuwa bwana yangu, niko na watoto wawili wake, niko na kijana amemaliza form 4 ni wake. Hiyo vitu sitaki. Unaona vitu inafanyika dunia saa hii. Masenepo kama mimi watu tuko na pesa, tunakufa, unasikia watu wanasema huu wanawake wanakuwa wengi. Lakini wewe nimekufanya ukue special. Wow. Do you feel it? Ukue special. Ndio maana. So, nataka ile mali nakupatia ni yako. Hata nikikufa saa hii ukuja kusema hata mimi nilikuwa hii niko na watoto wake. Oh, watu wanakuuliza maswali machache tu. Ni nini inaonyesha kama wewe ni bibi yake? Kitu cha kwanza unaonyesha niko na watoto wake wawili. Ukweli ama urongo? Kijana na kike, si ndio? Na wananifanana kweli kweli. Alafu kitu kingine unaonyesha kama kuna mashamba inachulikana, hii mashamba hii ni ya The Duke of Africa. Ile mashamba nimenunua Rongai, ile iko Runda, inajulikana tu wazi mpaka bibi yangu anajua hii mashamba ni ya The Duke of Africa. So unamuonyesha title deed, nataka kuchange hiyo title deed inakuwa under your name. Wow. Ile Range Rover inakaanga huko Runda, nataka ni change china ikue under your name. Thank you. Sawa sawa. So wakati unaenda kuulizwa maswali, unaleta evidence, unaleta documents, unaonyesha kwamba hii mali nilipatiwa na bwana yangu kitambo. Yaani nataka kumaliza, sitaki kukuaibisha. Nikikufa sitaki kukuaibisha. Mali ninalipa. Sawa. Sitaki hiyo biashara ya kuleta stress wakati mtu amekufa nini. I don't want to see it at all. Aya. Sasa soma. Ile ambayo sijaandika hapo uniambie nikuongezee. Sawa sawa.